Gani wewe? Yaani unapokea hela mbele yangu kweli? Sasa mbona unapela soda ni? Hela soda kwani mimi nimbo kwa ajili ya nini? Hello, hii tabia ikijirudia hii. I say, hem panda tuzie tu bwana. Sisi mmemuona? Yaani na wajumba duplicate. Na watu ambao ni duplicate 0 plus 0 is equal to 0 kubwa yenye mapembe. Na mtuma kamfuate mwenzake aje hapa mimi nifanye introduction. Anadhani naye anakaa huko mwaka mzima. Hivi mimi unanichukuliaje? Yaani umekudharau. Dharau. Dharau. Na kuna kitu nisichopenda katika maisha yangu kama dharau. Sipendi sana dharau. Nafukuza watoto. Mimi na wajomba zangu nafukuza. Nafukuza. Pumbavu. Hebu angalia wanavyoongozana kama kunguni. Hebu mkieni. Sikamo mama mwenyu. Baba, jambo. Sijambo. Na tuko mkoa mmoja. Hey, mama mwenye nyumba, yes. Huyu ndiyo shangazi yenu. Ambaye mimi ndo nataka niishi naye. Kwa hiyo heshima nataka itawali. Uko sahihi sana ulivyomwita mama mwenye nyumba. Nzuri sana. Mjomba, hebu usijitoe ufahamu. Huyu ni mama mwenye nyumba yetu kwenye hii nyumba ambayo tunaishi. Eh? Sikiza nikwambie jaja. Mimi nakupangisha nyumba. Alafu wewe unachukua vifusi vyako huko unakovichukua, unavileta hapa. Yaani nasikia tu sio kama mambo siyajui yanofanyika mtaani. Yaani tangia wamefika wao nasikia mtaa wameukamata, nyumba wameikamata, wamekuwa wao sasa ndio wenye nyumba. Sasa mimi sina ninachokitaka. Nataka kodi yangu ndio mimi na wote, si umerudi jana tu. Naona uchovu, kuchoka ndio maana umeshindwa kunitaarifu. Kama Mungu tu amenionyesha, nimekuja na mjomba wako wa malengo, mjomba wako wa dunia mwenye majumba Dodoma na mwenye majumba Tanzania hii, basi hakuna kilichoharibika. Hiyo mimi nilikuwa ninafanya biashara gani mpaka nikajenga nyumba hii? Lakini mama sikiliza. Usio kajeza nzi hapa, nzi wakawa wengi. Naomba unipe hata siku tatu tu, mimi nitakupa hela yako yote. Jaja. Hizo siku tatu unazozitaka wewe ni siku tatu ambazo uliokuwa unaongopa umesafiri. Zichanganye changanye mpaka ifikie siku tatu unipe pesa yangu. Hivi unafikiri kuna nyumba ya bure wewe hapa nje? Nivumilie. Eh? Nikuvumilia kisa nini? Vipi kulikoni? Baba. Hapa mambo yashakuwa mengi. Yaani yashakuwa makubwa. Nasikia kile ndoko kule mtu anaongea speaker kama speaker on speaker. Yes. Na pimbe kilele mingi. Mimi ninachotaka hapa sikiza nikwambie bwana wewe. Huyu bwana huyu mimi na dai langu ya kodi. Uni. Kila siku nitakupa kesho. Wewe mtu mpaka akiongea na dai hela ya kodi mimi ni nani? Oho. Okay. Sasa hapa huyu ananidai hela miezi miwili ambayo ni 100,000. Sasa mimi hapa kama unavyojua leo tokea asubuhi sielewi. Yaani sina hata 100. Okay, sawa, sio mbaya. Kudai mtu chake ni haki yake, lakini sasa sio kwa makelele yao. Umeona bwana? Sikia mama, najua unadai haki yako. Unaposema unamdai huyu na mimi nakuwa inaniuma kwa sababu mwenye nipo ndani katika hii nyumba. Umeona bwana, niko kwenye hii nyumba. Kumbe mko wengi. Full mkoko. Unaona sasa kazi hiyo? Full mkoko. Kwa usifadhaike kwenye moyo wako. Kwa unapoongea kwa sauti kali na mimi nakuwa inanichoma. Sawa, najua unadai shilingi ngapi? Anadai 100,000 tu. Sasa sikia nikwambie mimi hapa sina shida ndogo ndogo. Kwa mimi nitakupa shilingi 50,000 alafu tutakumalizia shilingi 50,000 kwa sababu leo boss kama alikuwa eleweki, boss leo kila ukimvuta avutiki.
Wewe ndo mtu. Unaona mambo haya? Shika. Unaona kazi? Sio mtu unakaa. Yaani huyu ndo bora angekuwa mpangaji wangu. Au bora huyu mimi ningekuwa shangazi yenu kupitia huyu. Sasa wewe unaenda kutokiwa na mtu ana maana yoyote. Ana kazi ya kujilamba na nyumba sijui wapi. Na nyumba. Wewe ndo mwanaume. Nani huyo? Wewe nani sijui mtu kavaa miwani ana diet na nyumba Dodoma. Yaani bora hata ungesema una nyumba Dodoma, hata kama ungekuwa una nyumba hapo Ikulu ya Dar es Salaam pembeni yake, ningekuamini kwa sababu uko smart boy. Wa maana baba mdogo wangu. Baba kondogo. Sasa kwa nini wewe usingekuwa kwa panga hawa ndio wakawa ndio wanatoka mkoani wakaja hapa? Mama, ni vitu vingine vinaendaga taratibu taratibu. Basi utaomba namba nini? Soge. I'm call. Ndio yangu bado naitaka lakini ya kumaliza. Kesho, kesho unajua na uhakika. Hai. Sawa. Mama, nyumba inajirahisisha. Sasa baba nikushukuru. Yaani naishi. Kwanza baba leo. Yaani wewe unakaa unaita vitu vya ajabu ajabu hapa nyumbani unazozo kwenda. Ah, watoto wanakuangaliaje kwa mfano? Watoto wanakuangaliaje? Amnioni hapa mimi yeti. Eh? Amnioni. Mtu mzima unakuwa na mambo ya ajabu ajabu, unakoroga mambo, mtu mwenyewe hapa nyumbani umewekwa, unaenda kujitapa kwa watu na nyumba, una nyumba gani wewe kwenye maisha yako tu? Hata miparachichi kijijini una. Unakuja kusema una nyumba mjini kweli? Eh? Hata kama mtu, unamtaka mwanaume, eh? Au unamtaka mwanamke, unagia za kuingia. Unamtaka mwanamke, unajifisha kama msimamo mtoto wa kiume, unakuwa na mnanani zako, principles zako. Eh? So unamdanganya mtu ovyo ovyo tu, angalia sasa unavyozalaulika. Mtu mzima kisheti wewe. Eh, kibubu mweja 200-200 akina faida yoyote, unahangaika kuweka mwaka mzima, unakuja kupasua unakutana na 28,800. Unafanya kitu gani wewe? Ha? Unakuwa na akili ndogo kama kibubu cha 200 kweli? Ona sasa. Mtu una akili zako timamu. Uwezi kuwa unafanya vitu vya kijinga jinga. Eh? Haya, usiju umeokota wapi hela maskini ya Mungu? Umeenda kunywa pombe kali, umechanganya na bia gani sijui. Mmelewa mwenyewe, unaona umepata, unamwambia mtu aende kupeleke kwangu. Wewe unakuwa kwako kweli wewe dogi wewe? Unakuwa kwako kweli wewe dogi wewe? Unakuwa kwako kweli wewe? Eh? Umekaa kama kicheche kazi kuvizia vizia kuku wa watu. Pigwa lungu moja ya kichwa. Chali, oh, wananionea, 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 wananionea. Oh, oh, najua mimi, oh, mzee, pigwa moja ya kichwa. Oh, nipelekeni kwa mamangu. Oh, nipelekeni hospitali, hatuna hela sisi. Huo ni ujinga unaofanya. Kwa yani bwana yeye kuweka sendevu zake, kuweka rangi sendevu zake anatamba ni kujifanya yani ndo kama ile anamaliza kila kitu, yani au sio? Kile. Nakanyaga. Unifanyi nini si? Nitakukanyafua, kanyafua, nitakunyongolo, utanyongolo, kama kisasi na uwezo kufanya chochote kwenye nyumba. Yoba. Kili! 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 Sisi mmemwona? Zalau, bye bye. Zalau, sasa katika nyumba hii nasema bye bye. Wakali wanasema mjini ni mipango. Je, unapangilia mipango yako vipi? Kama uko mjini, lazima uwe na fence defense. Ujizuie wewe mwenyewe. Kila siku kwa nini uonekane bwege? Kila siku ni uonekane mwendazimu? Wenzako wanaleta kuku, wenzako wanaleta ichi, wanaleta ichi. Zalau bye bye, zalau bye bye, zalau bye bye. Nimepata akili tena mpya sana mjini mipango sasa. What next? Cheki nafanya nini? Kangangang kama Starling, akili shaingia. Twende. Where do we master huyo? Kona namjua, mishe zake anazingua.